Hi guys, welcome to my house, to the bedroom part. But when you're here, so do he happen. Welcome to my bedroom, to my humble bedroom. Yeah. So, guys, so this is my bedroom. Ni kadogo si special junior ko peke yangu. Unego de single ni ideka. So tutaanza hapa. Hapa kuna hii kameza. Hii unaweza weka simu, unaweza weka mangoseti nguo nani. Unaweza weka kila kitu hapa. Kila in short ni kaku kirele ndo wi bedroom. Naona. Then hapa tuko na hii ni dirisha, hii ni shia. Inaole nilunua isri. Alafu tuko na curtain. Hii pia ni ya isli bado. Inaole tidirisa. Alafu hapa kuna tumarashi na kuna onion stain. Tweninio. So alafu hapa kuna hii light. Eta wate ya kuna bulb. Hii ni bulb. Alafu ni katengeneza kitu kaka nini. Kakuifanya ikaye poa. Naona. Kaka nia hawe bote kira. So from hapo. Hapa kuna switch. Switch kani socket. Ya. Kuna socket, wanga na charge simu hapa nikilala. Alafu, kuna sasa hive, the bedroom part. Kuna bedroom. Nimona bedroom. So, hii ni the two pillows. Kuna three pillows. Asa, tatika bi bedroom. Hapa, kuna wallpaper ya bedroom. Sawa, hii wallpaper ya bedroom. Da migulire, ni wallpaper kia hii, zo na matikide hite jiki advert. Alafu, kuna hii bed. Hii, ni nilirunua tuku kwetu. Numa jana, ni ya papu. No, I mean, I have a few pillows. I thought I did a little bit of a little bit of a kunazo. Bit of a little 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 bit a little bit of a little bit of a little bit of a So hizi ni za kuva huku bedroom. Sawa, ni toto. Na watu wana. Yeah, I think ni uguwa de na maudoma hii. So place ya nguo, iko the other side. Mko na place ya kuweka nguo. So hii ni one bedroom house. So guys, that is my bedroom. So tika me. Toka ma.